saa moja na nusu. Twendeni Uhuru Gardens. Kuna nini? Mwangaka unajua president wetu yuko huko. Wapi? Si Uhuru Gardens. Ako huko? Ata Ruto yuko, ata Raila yuko. Na wageni wengine wengi, kuna mgeni mwingine mmoja tumemkaribisha. Ule rais wa Sierra Leone? Huyo. Anaitwa Julius. Sasa unacho Uhuru Kenyatta ni kazini yangu. Kazini yako kivipi wewe? Wewe wao ambaye kwa saisi wacha tuendeni huko. Mgoka kama ni hivyo si unafanyia connection. Connection kwa nini nafanya na watu wa Kenya Power? Nikukonekia nili kwenda huko wewe. Haya tuendeni. Tumeamua kuwa kitu kimoja. Yes. Na tuende mele na tujenge Kenya. Karibuni. Asante. Thank you. Asante sana Vitimbi comedians. Asante Tony, I hope mnatusikia vyema pale juu upande ule mwingine wa kipari mabalozi wetu. Hii ni sherehe ya 59 ya sikukuu ya Madaraka. Na tunafurahi sana kwamba leo tumefika hapa kwa wingi kuweza kupata burudani na pia kuweza kusikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais katika kilele cha sherehe hizi. Asante sana. Huyo ni mzazi Willie Mtuva wakiwa na dada Masawe Japani. Kwa sasa turejee kule studioni ili tuweze kupata burudani kidogo la majaribio ya sauti ambayo itatumika baadaye. Tafadhali DJ, tupe kibao hicho. Ili janga la korona DJ Euphoric tukae kuku. Ili janga la korona mana kote duniani linazidi kusambaa. Ni wengi wametua. Emo de nyawa mbo de no
na no yo toko goe Ewe adi Ebo le nya obo le No ke mi na no yo toko goe Ewe adi Ebo le nya obo le No ke mi na no yo toko goe Ewe adi Ebo le nya obo le No ke mi na no yo toko goe Ewe adi Rais Uhuru Kenyatta aliapa kipaumbele marekebisho ya kuboresha usalama wa taifa pindi tu alipochukua hatamu za uongozi. Kwa miaka 10 sasa, serikali ya Rais Kenyatta imewekeza vilivyo kuboresha sio tu usalama wa taifa bali pia maslahi ya walinda usalama. Kupitia uwekezaji mwafaka, marekebisho yamefanywa katika shughuli za usajili wa maafisa wa usalama ili kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi. Idadi ya maafisa wa usalama wanaosajiliwa kila studio yetu kwa majaribio hayo ya sauti. Kwa sasa watakao ingia uwanjani ni kwaya ya Ikulu ambayo ninaona inaendelea kujitayarisha tayarisha pale waweze kutupakulia baadhi ya vibao ambavyo wametuandalia katika karamu ya siku ya leo, siku ambayo ni ya Madaraka, siku ambayo sisi kama Wakenya tunaijivunia sana kutokana na namna tuliweza kujitawala na kupelekea kupokea nafasi ya kufanya mengi ambayo tunaendelea kuyaona katika taifa letu. Kwaya ya Ikulu ni kwaya ambayo ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2010. Ni kwaya ambayo ina muungano wa wafanyakazi wa kule Ikulu wakiwemo hata maafisa wetu wa polisi, vile vile hata makarani na hata watoto wa wale maafisa ambao